Sasa ona ngono. Kuna jamaa alikuwa yuapiga mistari dem mwingine. Ambaye huyu dem tena rafiki yake. Wamezoeana tu. Wamezoeana. Ni marafiki kabisa, lakini sasa akawa yuamtaka kimapenzi, kwa hivyo akawa yamtongoza. Kisha akamwambia sasa, amwambia yule demu, bwana mimi nataka tuwe more than friends. Yule demu amuelewa, lakini akamwambia sasa wataka tuwe more than friends, wataka kwa kazini yangu. Don't be stupid. Wejeso.